Magdalena. Kama Mungu afungue njia zaidi. Pesa zile kukuja. Nena tafungua. Tafungua ndoto siku moja nimenunulia suruali. Kwenda. Ushaninunulia suruali. Kwenda huko. Ushaninunulia suruali simple boy. Bado. Ajininunulia suruali. Na usajinunua nini? Ati nilijaribu hata kama ilikuwa. Ulininunulia nini? Skirt. Hata kama mama lile mtama. Na kununulia boxer. Jana ilikuwa birthday yako. Ni leo. Ni leo. Sina tarehe mbili. Oh, yako si tarehe moja. Okay. Mimi na wewe ni tarehe moja. Tarehe mbili. Oh, happy birthday. Nikimbe. Happy birthday to you. Happy birthday. Sasa acha nikuimbie. Ama sikuzu jadi dana na Ron kuimba. Ama nikuimbie. Nikuimbie mapenzi tight. Kakifuniko ya girl. My future bright. Walosema tutawachana. Awajii. Bidha wanajua mali tumetoka kweli awajii. Sina. Miaka ngapi? Miaka karibu saba. Kai. Wewe unajua kwa pasta ndo anasema mhubiri bibi yako anavaa sasa ndio nataka nivae kama nini mama kanisa ndio tufurahishe watu sema mama kanisa bye atiche nguo mbaya bibi inagal totoo.